Kasubwa kwambia mke wangu jana amenipa burudani mke wangu. Mwingine wala asemi gani? Pana mwingine awasemi ni ushamba. Nyamaza kimya. Ukimwona mwanamume wafanya kitu wa kusifii, alafu umefanya kitu kizuri hiyo ni mshamba. Mshamba. Mimi nakwambia ni ushamba. Chuki. Na roho mbaya. Uwezi ukawa mtu akakufanya kitu kizuri alafu msifii. Hiyo ni roho mbaya na ushamba. Mke wangu jana mwanamume ambaye sio mshamba unachokifanya lazima akusifie. Mke wangu jana ulinichemshia miongo na kile kijipapa ukakichoma. Mapenzi bwana anataka utapeli blandi. Unajua sasa nimekuza kwa mkusu mtu akwambia jana umenikisi vizuri afu roho imenipasuka. Hivi nyinyi hamjui mapenzi jamani? Hata kama hujakisiwa vizuri umefanya ile lamba. Hamjui utapeli. Kwani kuna tatizo? Mtu amtapeli mkeo nyumbani washinda kumtapeli mkeo nyumbani. Hamjui utapeli. Kuna mwanamume mtu kimkisi akwambia umenikisi vizuri. Nani kakufundisha? Pengine wala hujakisiwa vizuri basi tu. Basi tu mwenyewe kusikia ile mradi ndio lako liwe kubwa. Si ndio huo utapeli. Kuna wanaume matapeli. Bwana wanaume matapeli wakiwachukulia wake zenu. Usiombe mwanamume tapeli akamchukua mke wako. Utajuta. Atatafuta mchawi. Wao wakikaa jidanganya, wanawake wapenda hela. Wanawake wapenda hela, watu wapenda hela bwana. Watu wapenda mapenzi. Hamna mapenzi wanaume zetu. Mna choyo na roho mbaya. Tukaa na watu ndani ya nyumba lakini watu wana choyo na roho mbaya. Tukaa na watu kwenye mahusiano lakini wana vyoyo wana roho mbaya. Hivi. Hata kama kapendeza kidogo tandwa. Bwana atakuja pendeza. Yaani ukivaa hivyo atishia. Sipende maji nywele nywele yako mimi ukivaa upendezi. Hata kama wapendeza hawezi kukwambia. Akwambia ili ukampate bwana John vizuri kwa njia. Ni mtihani. Mitihani mizito. Tupunguze, mpunguze na kaka zetu na wajomba zetu. Choyo na fitna. Maana hizo pia ni fitna. Mtu akaa kwanza za kwenye ndoa. Tarehe moja mpaka tarehe 30 hata hujamuhagi mkeo. Huna hata mahaba. Mtu atakiwa ukikaa umuone tamu yule mwenzio mwenzani. Mtu umuone tamu hata mwenzio. Yaani wewe hauko romantic wenyewe wazungu wanasema hamko romantic. Kuna baadhi ya wanaume pia wako romantic. Yaani ukimkumbatia pia aona kwamba wamsumbua. Ana tabu yule, ana tabu. Bwana hebu kaa uko pumzike. Hata ukimwegemea pia ni mahaba yale wako. Wewe sogea huko. Uone kama nimechoka nimetoka kazini bwana. Uone kila saa kusogelea. Jamani wanaume vipi hamtaki kudekewa? Mwanamke atakiwa adeke. Mbona hamtaki kudekewa mna nini? Tukimpata bwana Pita huko wenyewe tukimwegemea kula za hivi vizuri walala tena tena bwana Pita ukimwegemea akusogeza kuweka kwenye akuweka kwenye chest mlandini hapo ulale kabisa aona kwenye bega pia utaumia akuweka mimi sirudi nikienda kwa Pita utaanzikia kwenye bomba ukienda kwa bwana Pita usirudi na bwana John sirudi utaanzikia kwenye bomba. Wewe usipenda kuhangaika, mapoteza mapenzi. Mapenzi ni kukiriana, hamkiri wanaume. Wanawake wamechoka, hamuakiri.